Asalam alaikum, alaikum salam. Naam, nimeishi kuwa na hamu kubwa ya kutaka kupitisha salamu zangu. Nataka kufikisha ujumbe na tumai usibanduke. Keti kitako, nipe sikio lako, na kabla nianze wambaje huko kwako. Je, jambo lipi linalo kutatiza? Ubuheri wa afya, wazazi wanasemaje nyumbani? Lini mwisho uliweza kupata fursa ya kuzungumza nao? Naelewa, mambo si rahisi siku hizi, uchumi wa soko unaendelea kutudhulumu, majukumu yamekuwa mengi, mawazo ya kibinafsi yamekuzidi. Kaka, dada, taratibu. Usizimie, jipe moyo, hatua kwa hatua, jikaze, mambo yatakuwa sawa. Pumzika, jiangalie, kisha jichunge, usilegee sana. Endelea vivo hivo, ulizaliwa mshindi, ipo siku ndoto zako zitatimia. Nami pia sita kukupongeza palipo stahili, nitaendelea kukupa motisha hata kama utafika mbele yangu. Asalamu alaikum, alaikum salam. Naam, mie mwenzako naendelea vyema, Mola amenifanyia mema, amenijaza neema na hekima na shukuru. Usiku na mchana na kazana kivyangu, sio rahisi pia, lakini najua sitakufa moyo. Najitahidi jinsi ulivyo jitahidi, najikaza jinsi ulivyo jikaza pia, hatua kwa hatua, usijione mpweke, kwa pamoja tutasonga mbele. Asalamu alaikum, alaikum salam. Naam, ile biashara yangu nililolianzisha lijaleta mazao, na mara kwa mara nilihisi vibaya nikidhani nimepitwa na wakati. Nikajiona mvivu, mnyonge na mdogo wa mshindi, lakini unajua kila mtoto huja na sahani yake. Naendelea kukazana bila kukata tamaa. Haswa, haya yanalofanyika ni kwa muda tu, sote twafahamu hayo, si ndio? Asalamu alaikum, alaikum salam. Naam, najua nimeongea mengi, lakini lisilobudi hubidi, na bidi za mchwa hujenga nyumba. Kwa hivyo, pavumapo palilie, si kazi kudamirika. Ukifanikiwa nikumbuke, ukilemewa niombe usaidizi. Asalamu alaikum, alaikum salam.